ujiki wa baba Raila Molo Odinga. Mgeni wetu wa heshima, Mheshimiwa Hassan Alijoho, Deputy Party Leader, Mama, my mentor, Governor wa Homabay, Mama Gladys Wanga, viongozi wote, party leader, chairman wetu, viongozi wote mko hapa. Sisi tumekuja Homabay kutoka kule pwani. Mmezungumza kijaluo nyingi sana. Simu ni ruhusu nizungumza kigiriama. Simu ni ruhusu nizungumza kigiriama. Tutaelewana. Oja mimi nimepitwa na yote, lakini mimi ndio toto, first born girl kule Kilifi County wa baba Raila Odinga. Sisi tumekuja kuomba, tunataka amani. Tunataka mshikamano ndani ya chama cha ODM. La mwisho, hatutaki mauaji ya vijana ndani ya Homabay na Kenya nzima. Tunaomba amani, tunaomba mshikamano. Hawa vijana hawa ndio viongozi wa saizi. Sisi hatuwezi bila hawa vijana. Tunaomba waheshimiwe, wapewe wakati wa kufanya kazi. Hatutaki mauaji ya vijana Homabay na Kenya nzima. Tuko sawa vijana? Viongozi wa ODM tumeomba, tuna delegates hapa over 7,000. Tushikilie chama, tunaunda serikali 2027 na tuko tayari. Homabay nyinyi mko tayari? Kule pwani sisi tumemaliza, kule Kilifi County tumemaliza. Nyinyi wa Homabay mko tayari? Baba Raila Odinga, Mungu ambariki mpaka 2027. Tunangoja mwelekeo. Mungu ambariki Homabay, asanteni. Asante sana, karibu Women Rep ya Migori Fatuma Network. Dako mawuto gorengo. Oka network, and full network. Ya Homabay untie. Umeni poda gine kenda koro kugine, ne kanyalo gine, ne kasta gine, ne to gine, ne timore.